Mwenza na matatizo, hata sielewi nafanyaje. Matatizo gani tena? Yaani hapa nimechanganyikiwa hata sijui sijui nifanyaje yani. Unadaiwa? Bwana ningekuwa nadaiwa. Kaka, hapa ninavyokuambia mke wangu amekufa. Kufa? Hiki ndicho kisasi chetu. Shikamoo baba. Marahaba. Ndo naamka sasa hivi. Ndio baba. Sasa nisikize kwa makini. Umeona chupa? Umeona kwa vizuri? Kwa makini. Ndio. Imefanyaje? Imefungwa. Usifungue. Mguu moja, mguu mbili. Kaitupe baharini. Usifungue. Ukiona unataka kudondoka, weka chini, dondoka, amka, endelea na safari. Usifungue. Kwa chochote utakachokutana nacho njiani. Lakini baba samahani. Kwa nini sifungue babangu? Haya kuhusu. Ngoswe mwachie Ngoswe. Shika. Kwanza una mguu flani softi kawa bandia, kalangi flani sio dhahabu sio rupia, kama kasuku mtoto sote ya kinubi, minapenda mwendo wako wana kwenda kauna rudi. Mini fungo penzi lako sikatai, ukitaka weni roge nipundike kapapai, ifike ndo vae shera na ujidai, mnyama ndagonga sote juu ntanyonga tai. Ona machoko pita hapa naelekea maskani. Nikuona mtoto fulani mzuri sana. Mambo vipi kwani? Bwana samahani. Unaitwa nani kwanza? Mimi naitwa Neema. Neema, una jina zuri sana, jina safi kabisa. Kwanza nikuulize mtoto mzuri, una mahusiano? Hapana. Hauna? Jambo zuri sana. Au tamani kwenda kukaa mjini siku moja? Unajua kwa kijijini mambo mengi hakuna, alafu huko utaishia kuwa maskini tu. Mimi natamani nikuchukue nikupeleke town tukatengeneze maisha mtoto mzuri. Mimi nimetokea kukuelewa sana. Mimi leo toka nimeanza kutembea sijaona mtoto mzuri kama wewe hapa kijijini. Naweza nikasema wewe ndio mtoto fulani ambaye unakiongoza hichi kijiji kwa urembo. Nimetokea kukupenda sana mtoto mzuri. Sawa? Mimi naitwa Jordan J. Smith. Unaweza kaniita mtoto fulani la kutoka town kwa mtoto mama. Naelekea hapo mimi nimekaa kwa brother zangu mara 1 2 3 nini. Ila tuweke mambo sawa mchumba. Maona nikupeleke mjini ukakae maisha mazuri, simple luxury. Usipauke mtoto mzuri, mtoto mweupe. Cheki unashindwa hata kuweka tips. Hey. Tunaona mengi huu mwaka. Ni hatari. Watu wa mjini washafika, watu washaanza kudata. Nani unaye tena? Yaani kaka dada nikambea jamani, nikambea hapa mtaani. Unaonekana tu. Kama hapo kaona yani. Sijui atamwambia mume wangu. Wako? Hapana. Sina mimi mwenyewe. Okay, sawa. Nashika. Kama upepo, kama upepo, kama upepo, njoo nikupepe.
Waliniambia ninyamazie maumivu, lakini historia ya damu haiwezi kufichwa. Hii si hadithi yangu peke yangu, ni kilio cha kizazi kizima. Nilizaliwa kwenye Kaka, unajua na matatizo, hata sielewi nafanyaje. Matatizo gani tena? Yaani hapa nimechanganyikiwa, hata sijui sijui nifanyaje yani. Unadaiwa? Bwana ningekuwa nadaiwa. Kaka, hapa ninavyokuambia mke wangu amekufa. Kufa? Sijui hata nisemaje. Sasa alikuwa mjamzito? Ani namnyanyua nampeleka hospitalini, amekufa. Hata sijui nafanyaje yani. Pole. Sasa cha kufanya, twende tukamchukue tumlete huku, tumuhifadhi. Tumlete kwako? Sasa kuhusu watu sasa naogopa mwenzio watu. Wewe twende tukamchukue tumuhifadhi huku. Odi. Odi wenye nyumba jamani, odi. Karibu. Shikamoo. Wewe shikamoo ya nini? Unajua mjini hatusalimiani shikamoo mdogo wangu. Vipi tena? Bado hujakuwa? Salamu yangu nakufundisha umesahau. Lakini zimepita siku nyingi au uji kutusalimia. Leo ndo umekuja. Tulia mdogo ngosha. Tulia mdogo wangu. Tulia. Tupe kwanza mjini unajua tunasalimia nani? Mimi sijui. Unapiga pap, unapiga kupap, alafu unamaliza. Unamaliza. Twende sasa. Usikosee mdogo wangu Haya. Hapo ngosha. Hapo. Kumbe bado Ngosha. Mdogo wangu kitambo nilikumisi. Ndivyo sasa nilikumisi mdogo wangu. Ni kweli. Leta nikupokee begi sasa. Sana mdogo wangu. Kijijini sasa kuna vitu. Nitakwambia. Usimwambie mtu. Haina shida. Twende kwanza. Begi achana nalo, twende nalo. Yajayo kwenye kisasi chetu. Na redio shamba. Yeye amekuja kutafuta nini? Siku ya 3 hii sasa mwili uko ndani. Unaweza ukaharibika. Kwa hiyo unafanyaje? Kaputi. Haka jamaa vipi haka? Wapi sasa kufanya nini? She didn't make me see it. Waliniambia ninyamazie maumivu, lakini historia ya damu haiwezi kufichwa. Hii si hadithi yangu peke yangu, ni kilio cha kizazi kizima. Nilizaliwa kwenye ardhi ya giza na hofu, kijiji kinaishi kwa mizimu na viapo. Mtoto anaambiwa nani wa kuchukia kabla hajajua maana ya kuishi. Mama alilia kimya, baba kanyama, kweli kazikwa pamoja na waliokufa. Nikakuwa nikiwa na maswali mengi, majibu yote yakiniambia vumilia. Hiki ndicho kisasi chetu, sauti ya waliodhulumiwa. Machozi ya jana leo yamegeuka nguvu, sio damu wala visu, ni ukweli na umama. Kisasi chetu kusimama pale walipotonyamazisha. Makaburi yanabeba
hata siri za ukoo. Majina yanaitwa usiku kwa hofu. Walisema lazima damu ilipe damu, ndipo kijiji kipate amani ya uongo. Niliona haki ikiwa hadharani, wazee wakisema ndivyo ilivyo, lakini ndani ya roho yangu nilijua huu mzunguko lazima uvunjike. Hiki ndicho kisasi chetu cha waliotangulia. Tuliishi maumivu, tunarudisha heshima. Walituita laana kabla ya makosa. Kisasi chetu ni kuishi bila hofu. Kama kulipiza ni dhambi, basi dunia ni mkosaji, kwa sababu haki ilinyang'anywa mchana kweupe. Nikichagua kuishi, wanasema ninasaliti, lakini ukimya wao ndo uliua wengi. Sitarudia makosa waliotutangulia, nitavunja minyororo kwa ukweli, hata nikibaki mimi.